mtazamaji wa Tanzania Gossip, kama jinsi ambavyo unavyoona, rider na timu yake tayari wameshawasili katika airport ya Mwanza, na tutakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao mawili matatu, kuweza kujua ni kipi hasa ambacho kimewaleta hapa. Hebu rider, mambo vipi? I say boss. Kule na safari. Ah, shapwa. Nilitegemea labda ningeona umekuja na crew kubwa sana, lakini naona mpo wachache. Kwa nini? Ah, wengine washatangulia tangu jana, nafikiri wapo tayari. Rider, mimi nakufahamu kama bingwa wa kutengeneza magari, mambo ya garage, kupimp magari na kufanya printing kwenye magari. La, nimeona pia ukifanya kazi na wasanii wakubwa. Mfano kama Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa muda mrefu na ametokea kukuamini, lakini pia amekuwa akikusupport kwa namna moja au nyingine. Labda ukaribu wako na Diamond mpaka kukuamini na kufanya kazi na yeye na kuweza kukupa nafasi ambayo amekupa, nini ambacho kimepelekea mpaka imekuwa hivyo? Aya, nafikiri ni ya kufanya vizuri, utendaji mzuri wa kazi. Maana nilifanya kazi zake akaamini na akapenda kazi ambayo nilifanya. Kwa hiyo akatokea kuniamini. Kwa hiyo na kwa wale wakazi wa Mwanza ambao walikuwa wanatamani kumuona Rider akifungua ofisi hapa ili basi waweze kupata zile huduma ambazo walikuwa wakiziona kwa watu mbalimbali, hasa watu mashuhuri kama kina Diamonds na watu wengine, wana kipi ambacho wanatakiwa wategemee kwa sasa hivi kwa Rider amewasili hapa Mwanza, na kwa funu ambazo nimezipata kwamba kuna tukio kubwa sana ambalo wanataka kulifanya hapa, na wakazi wa Mwanza wategemee nini? Ah, mimi nafikiri wategemee vitu vizuri, kwa sababu Rider inasifika kwa kufanya vizuri na kutoa vitu vizuri. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavifanya Dar es Salaam wanavyoviona na Mwanza pia vitakuja kufanyika hivyo. Yeah. Lakini pia nimepata taarifa kwamba kesho Diamond Platnumz pia ambaye amekuwa ni mtu wako wa karibu, amekuwa kukusupport, ambaye pia amekuwa kama tuseme ni partner wako, na kesho nimesikia kuna kitu ambacho ameandaliwa wakazi wa Mwanza. Unaweza kutudokezea kidogo watazamaji wa Mwanza ambao wanakufuatilia waweze kujua ni kitu gani ambacho kesho ameandaliwa? Ah, mimi nafikiri wasubiri tu kesho kitu ambacho tulichokiandaa, nafikiri watakipenda. Yeah, wasubirie kesho tu ifike. Asante kwa time yako. Asante sana.